Mashine ya kufanya uchunguzi wa magonjwa ya ndani ultrasound imeibiwa katika mazingira ya kutatanisha ndani ya wodi ya wazazi hospitali ya mji wa Bariadi mkoani Simiyu. Mganga mfawidhi wa hospitali hiyo Dr. Mwanaidi Churu amekiri kifaa hicho kuibiwa mnamo Agosti 5 mwaka huu majira ya mchana, na mpaka sasa watumishi 17 wamefikishwa polisi kwa mahojiano zaidi, ambapo ni mwezi mmoja tu umepita tangu kukabidhiwa hospitali hiyo ambayo awali ilikuwa ikitumika kama hospitali ya mkoa, ambapo ndani ya kipindi hicho mashine ya ultrasound imeripotiwa kuibiwa. Inaelezwa kuwa mashine ilibainika kutoonekana wodini hapo Agosti 5 majira ya mchana, baada ya wauguzi wa zamu wa mchana kukabidhiwa zamu kutoka kwa wale waliokuwepo asubuhi, ambapo uongozi wa hospitali ulichukua hatua ya kuripoti polisi, na takriban wafanyakazi 17 wakiwemo wafanyakazi 5 kutoka vituo vingine waliofika hospitalini hapo kwa ajili ya mafunzo wamefanyiwa mahojiano na jeshi la polisi ili kumbaini muhusika wa tukio hilo. Yaani kwa niunganishwa na printer. Kwa mgonjwa akiingia baada ya kuongea na daktari na mjamzito anakuwa na lala hapa, anafanywa hiyo nini procedure. Ameiba yule monitor yenyewe ambao ndio ni ultrasound pamoja na printer yake ambayo ina print zile karatasi sasa za nini za ile picha ya ultrasound. Ukubwa wake ni kama laptop. Sio kubwa sana kama zile ambazo tutaenda kuangalia ile mashine nyingine hapa, lakini yeye sio kubwa sana, yeye ni portable zile ultrasound. Kwa ni rahisi kukenya, hata kusema kwamba uingize kwenye basket unaweza ukaingia nayo Mganga mkuu wa halmashauri ya mji wa Bariadi Dr. Mike Mabimbi ameeleza kuwa kifaa hicho kilitolewa kama msaada na wadau wa maendeleo wa shirika la kimataifa linaloshughulikia idadi ya watu duniani UNFPA, ambapo inakadiriwa gharama zake kuwa zaidi ya milioni 30, ambapo ametoa wito kwa wananchi kutoa ushirikiano pindi watakapoona mashine hiyo ikiuzwa mahali popote. Kesho kishukuta hata wewe mke wako anaweza kuja, hata dada yako akose hizo huduma kwa sababu ya tamaa ya mtu mmoja. Kama unaona kuna mashine inauzwa kule ya hospitali, waripoti tuipate. Sisi tunaomba tu waturudishe, kwa sababu hii ni mali ya wananchi. Imagine umeiba leo, alafu wewe mke wako analetwa leo kupata huduma akakosa, alafu akafariki. Kumbe ni tamaa tu, na haikufikishi mahali popote pile. Ile hata kuiba namna gani? Kama usitakuwa tajiri usoni, yani ni tamaa tu ya mali, lakini doesn't make you wealthy na nini. Lakini huku naua Watanzania wengi wanakosa hizi huduma. Kumbuka hiyo imeletwa kwa ajili ya labor ward tu, akina mama. Unajua issue ya akina mama ni very sensitive. Sasa akina mama wangapi watakosa hizo huduma? Mpaka tu ndio maana watu ile jengo lile unakuta kuna theater. Hataki akina mama, yani akija kama dada yangu pale kujifungua apate shida, yani shughuli zote zimaliziane humo. Yani kama ni issue ya nje, yani na lazima kabisa kama hii, lakini mwe ndani, yani kama unasema ni nyumba ambayo iko self contained, atashindwa kujifungua, atavutwa pale. Kama ni mtoto akuvutwa, kama ni kuongezewa uchungu ataongezewa uchungu, kama ni kupasuliwa atapasuliwa humo. Kama mtoto atatoka labda ni njiti, atapata huduma mle. Aidha, amewatoa hofu wananchi kuwa pamoja na mashine hiyo kuibiwa, bado wagonjwa wa wodi ya wazazi wanaohitaji huduma ya ultrasound wanaipata kwa kupelekwa katika chumba cha mionzi cha hospitali kinachotumiwa na wagonjwa wote, kwani kilichobadilika kwa sasa ni mama kushindwa kupata huduma hiyo ndani ya wodi kama ilivyokuwa awali. Sio kama shughuli zimesimama, shughuli zinaendelea. Tunaendelea kuwapima hawa kina mama kwa kutumia ultrasound machine ambayo ni kwenye X-ray department. Uzabram, Balmedas TV.